Ding all the way. Thank you.
So, mzee. Oh, nikisha msoti. Ngangaza msoti. Ndio hata niko na kofia, kuna leta uyo wapi ofisi. Kufungua na wazi. Basi naona ni mpiki. Nione kesho kwa sababu nilikuwa na expect kitu kwa kesho kama peti kesho kwa mpaka ndio ripone lakini katika tati magoti mkosa kujaro mwende kukua gamu ze wende inaitua ama amu ujifanyia yu mwende hii inaitua fisiotera ama hata ya mbani ama hata ina watu wasi mwajia sasa shida itapotea ndio atakuje ndio tunaanza kushangaa kwa nini mbili na nyuma kumbe ilikuwa kitu kwa mtu na mnya sasa hapo
Can I have cheeseburger, please? Cheeseburger. Hola, Tayo Kirby. Escucha, sí. Let my thing go.
is mine. I found it. Ah. You're not going in. Can I have cheeseburger, please? Let the box yangu. Thank you.
Yes, let's work for the first one. That is so. Fanya haraka.
Bye.
Thank you.
Thank you.